kabla sijaanza mambo yangu yale, tunao wabunge. Jana tulikuwa kazi. Sasa pale kazi, sisi hatuna mbunge. Hatuna mbunge wa sisi. Yuko mbunge, lakini pale jana tutamsimamisha mbogo. Na mbogo anajua matatizo yetu kama wewe mbunge wa pale. Kwa hiyo tulichukua kama mbogo, kwa hiyo mbogo alikaimu majimbo yetu mawili. Yule la kwake ndio mbunge na pale mwingine alikaimu. Na akatupa changamoto na tunaamkile zitatua. Na tutaendelea kuzitatua. Sasa hapa tunaambiwa kuna ujumbe, mbunge wa mjini yuko safarini. Lakini tunao wabunge wawili wa kina mama na wengine wetu wakaribishe huyu hapa ambao kule mmesimamishwa. Hebu jeni kwangu hapa kidogo. Eh. Maana anaweza kuambia wodi wakashukuru kwa Mungu wa Mheshimiwa Mwenyekiti, angalieni nichukue nafasi kukushukuru wewe na msafara wako kwa kuja kutembelea mkoa wa Rukwa. Kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Rukwa, tunakushukuru sana sana sana. Na tunaomba utupelekee salamu kwa rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ametufanyia mambo mengi makubwa sana katika mkoa wetu wa Rukwa. Hasa sisi wanawake tumeona sana majina ya vituo vya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna wasiwasi na mama. Tumeona madarasa yana simu mazuri, watoto wetu wanasoma vizuri sana. Tumeona kwenye swala zima ya elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mungu ametupatia mbolea za kutosha. Pembe hizi zimepita kwa wakati na tunaendelea kulima. Tunaomba mtupelekee salamu nyingi na shukrani zetu nyingi sana sisi wanamkoa wa Rukwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna changamoto ndogo tu ambayo ilikuwa ni swala zima la stendi, lakini tunashukuru viongozi wetu wamelitatua, vinakwenda kuisha na tutaendelea kutumia stendi ya Katumba na stendi zingine ambazo uongozi wetu tayari umeweka utaratibu. Nashukuru sana, asante sana kwa kunipa nafasi. Tulipokuwa mkazi jana, walisema mnaenda Sumbawanga, swala la stendi litatuliwe. Kwa hiyo mbunge anatuambia uongozi umechukua swala la stendi. Stendi oye! Asante. Wanamuku watumfaini mgeni, sisi ya mwole! Na sisi wanaruka tunasema tutezi. Sisi wanaruka! Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyewe mwako. Na kikao hiki nimeandaa kwa ajili yako. Sisi tuko hapa kupokea maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mwakilishi wa vijana na wakina mama, changamoto kubwa ya wakina mama, wameona kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia. Na wakina mama hawa hatuna wasiwasi na Dr. Samia, wakina baba hatuna wasiwasi na Dr. Samia, na vijana hatuna wasiwasi na Dr. Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kubwa kwetu vijana na wakina mama, tunatambua serikali inapambana kurudisha mikopo ya halmashauri, lakini wenyewetu kwa Chama cha Mapinduzi tunaomba jambo hili liende kwa haraka. Wakina mama wanahitaji mikopo, vijana wanahitaji mikopo, na wakina baba wanahitaji mikopo. Sisi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli kwa hiki mchango, sisi tuko tayari kupokea maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, tuko tayari kuyatii na kuyafuata. Tunakaribisha sana mkoa wa Rukwa, karibu sana, jisikie kwa nyumbani. Asante sana.